Walipofikia tena ule umati wa watu, mtu mmoja alimwendea Yesu akampigia magoti akasema, Bwana, muonee huruma mwanangu kwa kuwa ana kifafa, tena anateseka sana. Mara nyingi yeye huanguka motoni na majini. Nilimleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza kumponya. Yesu akajibu, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia nyinyi mpaka lini? Mleteni hapa huyo mtoto. Basi Yesu akamkemea huyo pepo, naye akamtoka, na yule mtoto akapona wakati huo huo. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuuambia mlima huu, toka hapa uende pale, nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakingewezekana kwenu. Pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Walipokuwa pamoja huko Galilaya, Yesu aliwaambia, mwana wa mtu atakabidhiwa kwa watu, watamuua, lakini siku ya tatu atafufuliwa. Wanafunzi wakahuzunika mno. Walipofika Kafarnaumu, watu wenye kukusanya fedha ya zaka ya hekalu walimwendea Petro wakamuuliza, je, mwalimu wenu hulipa fedha ya zaka? Petro akajibu, naam, hulipa. Basi Petro alipoingia ndani ya nyumba, kabla hata hajasema neno, Yesu akamuuliza, Simoni, wewe unaonaje? Wafalme wa dunia hukusanya ushuru au kodi kutoka kwa kina nani? Kutoka kwa wananchi ama kutoka kwa wageni? Petro akajibu, kutoka kwa wageni. Yesu akamwambia, haya basi, wananchi hawahusiki. Lakini kusudi tusiwakwaze, nenda ziwani ukatupe ndoana. Chukua samaki wa kwanza atakaye naswa. Fungua kinywa chake, na ndani utakuta fedha taslimu ya zaka. Ichukue ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.